Masumbuko yae. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukuchukua. Haundi mtu washoa kukuchukua. Alafu atukue mahitaji yako yote. Hanyuma ngo atware ni bibazo. Isipokuwa Mungu tu. Atali maana hiyo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tutarudia wimbo huu. Tunasema mlio ndilimbo. Tukisema na katika uchungu, tuvuge ngo nubwo haba bimo bigoye. Ni heri kuamini. Ni ngonga kwizera. Katika uchungu mu bintu bigoye. Katika mabaya mu bintu bibi cyane. Katika magumu mu bintu bikomeye. Ni heri kuamini. Ni byiza kwizera. Mungu atutukua sisi.
isi imana iradutwaye twa na masumbuko yetu ni baso byacu zose tumube bwana utukwe imana icubahe bwana yesu tumufurahie mungu tushimire imana tunaamini ya kwamba bizere ya ko mungu anatutukua sisi twembe idutwaye ni baso byacu ukiwa na estadi lolote ni ufite kibazo amini mungu tu bizere imana tumaini mungu tu bizere imana mungu ndiye anaweza imana ifite ubushobozi abanadamu hawezi kuvuma estadi ya bishobora kutatua mahitaji yako lakini Mungu anaweza aliku imani na bishobora Bwana Yesu asifiwe katika uchungu ego katika uchungu mimi baso vikomee waweza kunilinda wewe unashora kuni unichukua mimi na masomo urangwara ndio ugande ni baso vya katika shida kali mimi baso vikomee chana katika shida kali mimi baso vikomee Mungu atulinda imani situlinda katika corona mimi baso vya corona anatulinda imani situlinda katika masikini mimi baso vya Mungu anatulinda imani situlinda katika magonjwa maana mimi baso Mungu anatulinda imani latulinda anatuchukua sisi asandutwara kwa mahitaji yetu yote tumube bwana utukufu haleluya bwana yesu asifiwe bwana yesu asifiwe na shauti haleluya ya kumsifu mungu kwa sababu anatuchukua na mahitaji yetu amen bwana yesu asifiwe tumube bwana utukufu haleluya tumube bwana utukufu haleluya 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 yesu asifiwe bwana yesu asifiwe bwana tumube bwana amen haleluya Ibyishimo zacu furaha yetu bikomoka mu gakiza inatokea katika wokovu indirimbo zacu nyimbo zetu zigomba kuva ku mutima uzu ya gakiza lazima zitoke katika moyo ambao umekombolewa Bwana Yesu asifiwe amen Bwana Yesu asifiwe amen hata ni chauti tena ekanzere zindi za haleluya Bwana Yesu asifiwe amen haleluya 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 amen acha turudie tena Yeni yeni tuamini yena we
niwahumugisha mwishimu. Amina wabariki sana.